Windio Kanyala na msimamo wa Kanyala ndio huo hapa. Mazingira na hapa tuko bandarini. Serikali imewagiza wadau wanaosafirisha abiria na mizigo katika Ziwa Victoria wanaotaka kufungua bandari bubu ambazo sio rasmi kuacha mara moja, vinginevyo watakumbana na mkono wa sheria. Agizo hilo limetolewa na meneja wa mamlaka za usimamizi wa bandari nchini TPA kanda ya Ziwa, Vincent Steven, katika bandari ya Kanyala iliyoko wilayani Sengerema mkoani Mwanza, katika ziara yake ya kukagua utoaji huduma za bandari na urasimishaji. Ni muhimu kwa bandari hizo. Bandari bubu zinadaiwa kutumiwa na wasafirishaji wasiokuwa aminifu kusafirisha magendo na dawa za kulevya. Kamati sasa inatarajia sasa kurudi kwanza kuzirasimisha. Na tutoe wito kwa wale wote wanaotarajia kufungua bandari bubu waache mara moja, kwa sababu bandari hizo sasa zinaenda kufungwa na zitapigwa fine. Kwa hiyo bandari zote ziachwe na waanze kutumia bandari rasmi. Bandari wote watakao kubali kurasimishwa, watarasimishwa, watapewa leseni, wataelimishwa, miundombinu itakuwa salama, na watu bandari zikisharasimishwa basi usalama wa taifa utakuwa mzuri, kwa sababu hapatakuwa na magendo na watu hawataweza kupitisha madawa kulevya kwa bandari ambazo sio rasmi. Ziwa Victoria linakadiriwa kuwa na bandari bubu zipatazo 247, huku bandari kubwa zikiwa ni tano ambazo ni Mwanza Kusini, Mwanza Kaskazini, Musoma, Kemondo na Bukoba, huku baadhi ya bandari ndogo zikiwemo Mwigobelo, Kakukuru na Nansio. Katika hatua nyingine, serikali imepunguza kiwango cha tozo cha kila abiria anayetumia bandari, cha kutoza tozo ya kuingia na kutoka bandarini cha shilingi 600 hadi kufikia shilingi 400, sawa na 40% kwa bandari ya maziwa makuu nchini. Wengi walikuwa wanakwepa kupita vichochoroni, kuriski maisha yao, kuhatarisha maisha yao, sasa watarudi kwenye mfumo rasmi. Wataenda kutumia bandari zetu, watapitia hapa baada ya kupata hiyo punguzo. Kwa sababu kwenda na kurudi ilikuwa 2200, sasa imekuwa 800. Unaweza kaona ni 40% yote nzima. Kwa hiyo hatutarajii sasa kuona mtu wanatumia vimidumbu, wengine wanadumbukia na wengine wanaumia. Sasa wote watarudi kwenye mfumo ule rasmi na watapitia bandari, watatumia bandari zetu. Kuhusu kupunguzwa kwa tozo kwa wananchi wanaotumia bandari ya Kanyala, mbunge wa jimbo la Buchosa wilayani Sengerema Eric Shigongo anaona wananchi wamekuwa kisumbuka kwa muda mrefu. Kwa muda mrefu sana mmeteseka. Kwa muda mrefu mmehangaika na bandari hii. Kupita hapa 600. Wakati serikali ikipunguza tozo hiyo, baadhi ya wananchi wanaotumia bandari ya Kanyala wameiomba serikali kuboresha miundombinu ili kuwepo na usafiri salama. Ombi kwa mamlaka ya bandari iwasilishe ombi hili kwenye serikali kuu kwamba pamoja na kupunguza tozo pia tuletewe kifeli ili tuweze kusafiri kwa urahisi, sababu tunasafiri kutumia mitumbwi ya mashine. Sasa inakuwa ni shida, kwa sababu wakati mwingine upepo ukizidi huwa ipo hata haja ya kupoteza mizigo yetu. Na kule visiwani huwa tunakwenda kuchukua mizigo ya samaki shilingi 600, kutoka shilingi 600 kuja shilingi 400, shilingi 200 ni kubwa kwa maisha ya mwananchi wa Tanzania. Kwanza tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa kupunguza hiyo. Maana ilikuwa ni changamoto, badala ya kutumia shilingi 1200 kwenda na kurudi, sasa hivi tunatumia shilingi 800, ambayo shilingi 400 ni matumizi makubwa kwa mwananchi wa kawaida ya kununua kalamu na daftari kwa mwanafunzi. Pili, baada ya hili tozo tulikuwa naomba serikali kuboresha miundombinu ya hii bandari, ikiwa ni pamoja na kuweka vifaa vya usalama hapa kwenye eneo letu ili shughuli za kiuchumi ziendelee zaidi. Namna ya abiria jinsi tunavyosafiri, hivyo wangeona kwamba kuna uzuri zaidi wa abiria kuleta hapa kama vile kivuko, meli ya kuwa inatusafirisha, kwa sababu hii usafiri wa mitumbu inatupa shida. Nafikiri ninaomba serikali kwa ujumla, kwa faida ya wananchi kwa ujumla, mlete basi hapa usafiri maalum. Hizi mbao wakati fulani zinatuhatarishia maisha, kama unavyoona watu tunashuka bila reflector. Na hata tukivaa reflector hatupewi semina ya zile reflector kwamba zitatusaidia vipi tutakapopata ajali. Wananchi wanaoishi na kufanya shughuli zao katika visiwa vilivyomo ndani ya Ziwa Victoria wanatumia usafiri wa mitumbu ya kasia na boti za injini, jambo linalotajwa kuwa sio la salama.